Welcome guys, this is Catherine Gavecha once more. So happy to have you. Karibu sana, that is karibuni sana because I know you're many. Thank you so much for my fans kwa sababu ya kunifollow. I'm almost getting to 6,000 subscribers. I'm almost there, remaining with 5 to reach there. So I'm happy to have you guys. Thank you for your support. Leo tumesema tuende tukapande miti. What comes in your mind when you hear you, I wanna panda miti there? So what is that? I know there are so many things that are running in our minds. Like it's like literally pandaing miti. Yeah, planting trees. Kwa sababu tumekuwa na floods, mumekuwa mkijua hilo. Na sahi we are fighting that because sasa tunataka ku increase our oxygen in our environment. So atutaki mambo ya vifo tena, blockage of pipes and stuff, you know. Tunataka tukua tunafanya cleanups na vitu kama hizo. Tunafanya usafi, yes. Because most of you know I'm a mama. So mimi mama na umama wangu lazima niwakilishe hilo. So I have a group of people, you'll meet them in the video. So I'm just preparing you guys, and there's a lot will be happening. I'll be updating you. So yeah, mnatupiga ki support, mnasema yes, hongera wa mama, hongera wa baba. We still have babas there, so wa babas msiseme ati you left out. Even Gen Z's, they are there. Yeah, kwa sababu sasa Gen Z wamekuwa na kajina kenye kako hapo kanasema maneno mabaya, you know. Not all Gen Z's that are bad. Actually Gen Z's, anyway, sitaki kuongelea hilo. Tuongelee kwenye miti, mambo ya miti. Tumepanda miti pale kwa maeneo ya Risambu, na we were happy. I was very happy to meet the new group. Yeah, with so many happy women and men. And even our chief was there. Thank you, Mr. Chief. I was glad to meet you guys. So, ebu tuendelee na hilo tuone ni yapi yalijiri pale. Na still there's more to come. Yeah, I'm just preparing you guys. Thank you. Tupande miti. Tupande miti. We are planting trees, yeah, with the officials. Yeah. Yes, with wamamas. They are not Gen Z's. Yeah. They are boom papa. They are baby boom. Not ladies only. Even guys can join. Yeah. So we are planting trees to avoid the floods. Atutaki floods tena, si ndio? Wamama wamejitolea. Tumepanda. Na avocado zikiva tutakula. Na avocado zikiva. CHP. Wow. A big team. Roysambu. Wow. Roysambu CHP. Kuisha maneno. They are catering for our health. That's why they are planting trees. Yes, thank you. Yeah, and our tumia kwa groups. Yeah. Hata huyu amepanda miti na hachu nyuma. Virginia, how are you? Maridadi mtu wangu. Thank you. Wow. Hey, planting trees. Salimia well, Eastern. Yeah, this is me water. I will. Wow. Together with our chief, pia yeye kwa gangari. He's very active kwa kazi yake safi. Yeah. Na munene. This is our chief. He's very active. Hachezi na kazi. Amesema tupande miti hataki mchezo. Ataki mambo ya floods tena. Wow. Tumemaliza kupanda hiyo miti guys. Tumemaliza kazi. Na hakuna mchezo hapa. Tumemaliza kazi. Yes. Salimia wana Roysambu wote. Nitawasalimia. Tunawapenda. Yeah. Wasalimia wote. Yeah.
Kwa hivyo wewe umepanda miti ngapi lakini? Mimi nimepanda miti tatu. Tatu peke yake? Tatu. Virginia, wewe ni mama, unafaa kupanda miti kama 10. Kwa nini unapanda tatu? Miti ilikuwa michache, mimi ningangana nikapanda tatu. Nikaenda nikapanda yote. Kwa hivyo tutafuta miti mingine? Tutafuta miti mingine. Hapa kila mtu wote wa Roysambu ako willing kupanda miti. Yes. Virginia amewakilisha wa Roysambu ward. Na huu mama ni mama mwenye hachezi na kazi guys ya. Kwa hivyo kama mtavote atasimama MCA. Usiku moja usimama MCA wena wewe. Rumumba drive. Utasimama rumumba drive. Okay. Njini ndunge kutata rumumba drive. Ona ni uka ujoera. Utoki kwa barabara hiyo watu wakwa. Wandizi. So, ongeza maji. Ongeza maji, haina maji. Haina maji? Mm. Si maji mtu anaenda kupata pale? Maji ni hapo juu. Yeah. Wende upate maji, ukuje uweke hiyo mti yako. Yeah. Na ukumbuke kila wiki unastahili kuwa unakuja hapa kuweka hiyo mti yako maji. Okay. Umekishua miaka mbili hiyo mti imenawiri, imeletea watu shed. Miaka mbili? Miaka mbili kila wiki ukikuja hapa, ukiweka hiyo mti yako maji. Yeah. Ndio, siku ingine tukuje tujifiche shed hapo. Na kusikue na flood. Tuimarishe mazingira yetu. Yes. Tudumishe mazingira yetu ikae safi. Yeah. Hivo. Wow, thank you. Guys, I'm still learning hizi vitu. Na mwalimu wangu ni Virginia. Na amekuwa mwalimu mzuri wa kunifundisha kupanda miti. Nitapanda miti mingi. Sio hii tu peke yake. Na uambie wana YouTube wale wengine wote wakuja hapa Roysambu, wale wa Roysambu wakuja hapa kwa chifu wa Marurui, wakuja wapande miti, kila mtu tunamkumbukanga na mti mwenye alipanda. Hata machifu wale wengine wa kitambo walienda, waliacha wamepanda miti. For now ndio tunajifichanga shedi, sasa ile tumekuja meeting. Sasa tunataka YouTubers wale wengine wote wakuja wapande miti. YouTubers kwanza mcheza, mkuje tupande miti hapa wewe. Aya, mungu imarishe Kenya yenu. Nawambia Catherine Wanjiro ajapanda muti. Sawa. Aya. Thank you. Undi amenifundisha kuweka maji. Undi ametuwekea maji. Paka ameninyanganya vitu za kazi, guys. Kazi imeisha, guys. Bye. Bye. We love you. Hapa tumepanda miti kadhaa, at least yani tunaona mazao kwa sasa. Hii ni kama ya miaka 4 hapo. So it's a good job. Now this will help our community, our environment, increasing the oxygen. Yeah, and decreasing carbon dioxide. Guys, hapa tuko kwa masomo kweli kweli nakwambia. Haya, tire. Pia ziko hapo kuwakilisha makubwa. Tekendika hubele mahido juge. Aka tumepewa, kamefanya tukapewa present na chief at least. kadogo ketu. She's the youngest. So, ndio amefanya tukapewa hiyo present. Chief amesema huyo mtoto akunywe maziwa na kule mandizi. Yes. Hey. Wow. Thank you, Mr. Chief. Hey. Sawa. North Farm Bypass. Weh. Apa kuanguka ni daka moja. Oh my God. Aki mimi siwezi pitia hapo. Nitaanguka, I'll fall down. Wapi? Huku. Hapana. Mimi najijua. Wallahi. I can't pass there. I'll fall down. Hey, wait. Acha nipitie huku kwa miiba. Oh my God. Uwe. Na ninadunga miguu. Ouch. Ati? Uwe mwingine ameenda? Ameenda kabisa, eh? Anapendeaga ule koi. Kwa nini?